Ilikuwa siku ya Jumapili, sasa ilikuwa nimeanika nguo. Sasa mtu akakuja, akanua, anaiba, akaiba hiyo nguo, shati yangu. Sasa wakainini, akaenda, akaiva, tena vile alivaa, akaenda akaitupa. Sasa mimi nikaenda kutafuta nguo, nikaikosa, nikaanza kusema kaintachapa na kichwa, nikaenda, nikakimbia, nikaenda kuambia Mr. Jackson Marucha. Kamwambia, nguo yangu imepotea. Akaniambia hivi, imepotea kwa nini hujapotea? Akaniambia hivi, lola hapo chini, vijana class 8 wakakuja. Wakaambia wanishike. Wakikosa kunishika, wote pia watacharazwa. Lakini la kufanya wazazi wengi kushangaza ni kwamba mtoto huyu sehemu zake za makalio zimeweza kuharibika zaidi. Nikashikwa kichwa, nikashikwa mguu, nikashikwa mkono, mkono ikaiko mbele, mguu mpaka nikashinda hata kunini. Wakaanza kunitandika, kwanza sikusikia, ya pili, ya tatu, nikaanza kusikia uchungu. Wakatandika viboko zaidi hata sizikihesabu. Ukihesabu wanarudia tena, wanasia fresh. Wakanitandika ni wakanichapa 1 hour. Mpaka kwanza kutembea nikaanza kusikia uchungu. Kulala sikuwa naweza hata kulala na nini, nilikuwa nalala na tumbo. Kujifunika blanketi hata sikuwa naweza hata kuoga, ilikuwa ngumu kuoga. Na mtoto huyu kwa sasa ambaye wazazi wake wanafanya kazi katika sehemu za Nairobi, mtoto akiwa na machungu mengi na akiwa anazidi kutembea, kuna ishara nyingi kwamba machungu hayo yamemlemea. Jambo ambalo halifai kufanyika katika shule yoyote ambayo walimu wanatarajiwa kuwalinda watoto vizuri. Shamugina hapo naitwa Mr. Tunga na Mr. Duke wakanifuata kwa nini? Kwenda kwa toilet. Wakaniambia umeumia wapi, nikawaonyesha vali nimeumia. Wakisema nani amekuumiza, nikawaambia ni Mr. Jackson Marucha. Wakasema sawa. Runinga ya Gusii Television imeweza kupata ripoti kwamba mtoto huyu aliweza kupokea kichapo ambacho kilikuwa kimezidi viboko zaidi ya 100, na mwalimu aliyemchapa, mwalimu ambaye ni mwanaume, akiwa ametumia kifaa kizito, kifaa ambacho akichaweza kutambulika ni kipi. Sasa nikaambiwa niende darasani, nikaenda. Sasa kukata ilikuwa shida, hata kutembea haikuwa noma. Sasa ikafika jana, nikanini. Sasa ilikuwa masa ya kwenda kulala, ikaenda. Sasa nikaanza kuteremka polepole. Kuna rafiki yangu anaitwa, kuna kijana klasi yetu anaitwa Reo Mbae na Job Mwevi, wakakuja wakanibeba, wakanipeleka mpaka kwa stairs ya dom, wakanipandisha wakaniingisha kwa dom. Kipi na kichapo hicho cha kurudiwa kila mara ndicho kimeleta madhara makubwa katika sehemu hizo za makalio ya mtoto huyu wa darasa la 4. Nikaenda nikaripoti, wakaniambia ati kidonda sio kubwa na nilikuwa nasikia maumivu. Sasa nikaenda class. Hata kukaa sikuwa naweza kukaa, nilikuwa na nini, hata sikuwa naweza yeri, nilikuwa na smart. Kwa sasa baada ya kupeleka mtoto huyo katika hospitali ya Nyamira, huku sasa familia ikiwa imeelekea katika kituo cha polisi cha Manga Borabu ili kuweka ripoti na ili mwalimu huyo aweze kuchukuliwa hatua kali, na familia ikiwa inatafuta haki ya mtoto huyu wa miaka 9, na pia shule hiyo yari ya ng'ombe ya Adventist Primary Boarding School iweze kumulikwa kutokana na desturi hiyo na tabia ambayo imeonekana ya wanafunzi kuchapa vibaya. Kutungu sana walichapwa, hata sikuwa hata sikupelekwa hata hospitali, sikuwa napatiwa madawa, hata sijaiona. Sasa anko nikamshtukia amekuja shule na grandmother yangu, wakanichukua. Sasa nikaendeshwa kwa gari wakanipeleka hospitalini, nikaenda nikanini, wakanipaka dawa, wakanini. Pale walimaliza wakaenda wakaniandikia dawa, nikaenda nikanunuliwa madawa. Sasa nikakunywa, sasa nikakuwa sawa. Chen iliweza kutia bidii na kumtafuta mwalimu mkuu wa shule hiyo, mwalimu madamu Isabella Kumenda, akiwa anaeleza haya kuhusu tukio hilo.
no yuwe skuru ya nale. Iko na arwalete, mbono na achire skuru ngo fainda uti, inki kege ndere pekero bandeze. Eye na achire mfainda uti, mta eki action ya ane njibwe ka arribu na akuruwe skuru ya nimaono liwa gali ndege ndeke kira agende fa. Ya yu mwari mwopio emu. Nye kakina nchi na kwanyi huwete bobe. Yungira, ilikuwa ni jana nimetoka kazi, nilikuwa kwa nyumba. Majioni hivi around saa moja nikapigiwa simu kutoka Nairobi from my brother because this is my brother's son. Kupigiwa simu nikaambiwa unajua mtoto ameumia hako shuleni. So nikaanza kufuatilia nikawauliza mtoto ameumia aje na mumejuaje, wakaniambia kulikuwa na sports ilikuwa inafanyika hapo Manga. My last born brother akapita hapo akapata watoto wako hapo, so akaingia ndani. Akaona wacha kama ameingia atafute mtoto aone kama atamuona. So kutafuta tafuta mtoto, akuona mtoto. Kutoka hapo aka tafuta watoto wengine, kuna wenye wanamjua wanatoka nyumbani, ndio wakakuja wakamsalimia, wakamwarifu ya kwamba huyu mtoto Titus achakuja sports sababu alitandikwa na mwalimu on Sunday. Na wakamueleza ya kwamba ni nguo yake ilikuwa imepotea, akaenda kuripoti nguo imepotea. Huyo mwalimu akamwambia watoto wakamshika na akatandikwa, na hao watoto ndio walieleza ya kwamba huyu mtoto aliweza kutandikwa vipoko 107. Hivyo ndio watoto walieleza. So hivyo ndio tulipashwa habari ya kwamba mtoto ameumia. Kutoka hapo tukaanza chitiada saa kupiga simu kwenda shuleni. The parents had to call, wakaanza kupiga simu from Nairobi using the WhatsApp group ya shule. Mara ya kwanza walikuwa wanakatazwa kupatiwa mtoto waongea na yeye because juhudi ilikuwa ni kuongea na mtoto. At the end of the day ikifika karibu saa tatu wakaweza kupata simu, wakaweza kuongea ongea, lakini mtoto akasema ameumia sana. So hiyo usiku nilitafuta namba ya principal wa hiyo shule hiyo usiku. Nikatuma mtu akaenda kwake. From there alipompata yeye akasema akwa aware like mtoto ameweza kuumia sababu ni mgonjwa, achakuwa shule as from that Sunday amekuwa akisikia vibaya, alikuwa nyumbani. So kutoka hapo nikabidi nikaamka asubuhi sana, by saa 12 karibu na nusu nilikuwa nimefika hapo shule. Kutoka hapo nikaenda nikafika, na sikutaka walijaribu kuomba msamaha ya kwamba huyu mwalimu amefanya makosa. Lakini sasa mimi kitu nilikuwa nataka ni kuchukua mtoto sababu tangu Ijumabiri hadi leo huyu mtoto alikuwa anapakwa, sijui ni chifi walikuwa wanampaka mtoto achapelekwa hospitali. Ukimwangalia mtoto hawezi tembea, anatembea kama kiwete. At the same time huyu mtoto hata kukaa mtoto hawezi kaa. Na sasa tulipomtoa hiyo nguo yake short kuangalia, tukapata mtoto ameumizwa vibaya hadi nyama imekatika kubwa sana. Mpaka sasa tukashangaa, tukashika mtoto tukakimbisha yeye mpaka hospitali yetu ya Nyamira. Mtoto akaweza kuhudumiwa, amefanyiwa x-ray, amefanyiwa ultrasound, na inaonyesha ya kwamba mtoto kuna damu imegandana gandana, mtoto ameweza kuchabwa vibaya.